Ni thenashara katika maeneo ya Addis Ababa, Juba, Djibouti pamoja na Kampala, Uganda, sawia na Nairobi, Dar es Salaam na hapa Mombasa. Katika visio vya Ngazija Ushelisheli sawia ni saa moja usiku, na katika maeneo ya maziwa makuu kama vile Rwanda na DRC ni saa 11, na tukielekea katika maeneo ya Lilongwe, Lusaka na Johannesburg, Afrika Kusini ni saa 11. Hii ni KT News na kipindi ni Afrika Mashariki, na ikiwa basi ndio Jumapili ya kwanza mwaka 2018, natumai mwaka umeanza vyema. Karibu kwenye kipindi, lakini kabla ya kuanza rasmi tupate vidokezo. Buriani mwaka 2017 huku Kenya na ulimwengu mzima ukiukaribisha mwaka mpya. Kiranja wa kambi rasmi ya upinzani Tanzania Tundu Lissu adai kwamba serikali ya Rais Magufuli ilipanga kumwangamiza. Na kutana na walemavu ambao wanacheza soka nchini Misri. Na mkaribu kwenye kipindi mtazamaji, mie ni Francis Mtalaki. Tuanze na taarifa kutoka Tanzania, ambapo kiongozi wa upinzani wa chama cha Chadema ambaye pia ni mbunge wa Singida Tundu Lissu aliweza kuzungumza kwa mara ya kwanza baada ya ile shambulizi. Anasema sasa kwamba anamlaumu rais wa taifa la Tanzania John Pombe Magufuli kwa masaibu yaliyomfika. Mark Namaswa alihudhuria kikao hicho cha wanahabari nchini Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni miezi minne sasa sauti yake mkosoaji wa utawala wake Rais John Pombe Magufuli ikinyamazishwa na shambulizi la risasi Tanzania kabla yake kusaka matibabu Nairobi, Kenya. Ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu au kikundi cha watu kuchukua silaha bunduki kwa nia ya kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu ya msimamo wake wa kisiasa. Lissu, mbunge wa chama cha Chadema ambaye pia ni kiranja au mnadhimu mkuu wa upinzani, alipigwa kwa risasi mara 16 kwa kile anachoita jaribio la mauaji. Walioangalia gari yangu wanasema ina matundu 38 ya bunduki ya risasi zilizoingia katika mwili wangu, katika sehemu mbalimbali za mwili wangu ni risasi 16. Nyingi zilipita, piga zikavunja viungo zikapita, lakini zilizobaki ndani ya mwili wangu zilikuwa 8. Lissu amesema kuwa hali ya mambo kuhusu uhuru wa kujieleza na demokrasia Tanzania inazidi kudorora, akiitisha mwingilio wa jamii ya kimataifa. Tumeondoka kwenye kuwekana ndani, kwenye kushtakiana mahakamani, sasa tumefika hatua tunachukua silaha, bunduki za vita, tunauana. Inapofika hatua hiyo, ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Lissu amedai kwamba hamna uchunguzi wowote uliofanywa kubaini kina nani walifyatuliwa risasi yeye na dereva wake alipokuwa akirejea kwake kutoka majengo ya bunge. Lissu ameongeza kuwa hata kufikia sasa hamna senti kutoka bunge la Tanzania zilizotumwa kugharamia matibabu yake. Na hiyo kwa maoni yangu ni kwa sababu waliopanga mpango huu hawakuwa na mpango mwingine, hakukuwa na plan B. Walijua huyu mtu tunaenda kuua hata survive. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kufikiria atatibiwaje, atakulaje, ndugu zake wata... hakukuwa na plan B. Kama kulikuwa na plan B ya matibabu, na watueleze hiyo plan B iko wapi. Miezi minne tangu mimi nimelazwa Nairobi Hospital. Ingawa alionekana kurejelewa na machachari yake ya usemi, Lissu anatarajiwa kusafiri ugaibuni kwa matibabu zaidi kabla ya kurejea Tanzania. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Yes. Sasa. Na asante sana Mark na Maswa kwa taarifa hiyo kuhusiana na yanayomfika Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Tanzania kwa chama cha Chadema. Na mtazamaji, tuje katika masuala ambayo yanafungamana na mwaka huu wa 2018. Ndio umeanza na shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya zimekamilika. Lakini katika msimu huu wa mwaka mpya kuna jumbe kadha wa kadha ambazo ziliweza kutumwa na viongozi kadha wa kadha. Na ndivyo basi ningependa kukupeleka kwa mwanahabari mwenza sili wa kesho ambaye ana uchambuzi wa jumbe hizo za mwaka 2018. Baada ya taarifa hiyo mtazamaji, tusalie na masuala ya mwaka huu wa mwaka 2018, lakini tuangazie mbwembwe na shamra shamra jinsi mwaka 2018 uliweza kukaribishwa katika maeneo kadha wa kadha duniani. Paul Nabiso ndio ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Huko Korea Kaskazini kulikuwa na shamra shamra za kusherekea mwaka mpya, fataki zikitanda kila mahali na kuwavutia raia wengi wa nchi hiyo. Bado kuna wasiwasi kutokana na mpango wa nuklia wa Korea Kaskazini unaokiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na onyo kutoka katika ikulu ya White House Marekani. Waliohudhuria hafla hiyo walionekana wakipiga picha matukio yote kila walipopata muda wa kufanya hivyo. Kwingineko nchini Indonesia, mamia ya maharusi walifunga ndoa ya jumla katika mji mkuu wa Jakarta kusherekea mwaka mpya. Jumla ya maharusi 437 waliokuwa na nguo za kitamaduni za Indonesia walijumuika pamoja katika banda kubwa mjini humo saa chache kwa maombi kabla ya kuvuka mwaka 2017, na baadaye wakati ya saini vibali vyao vya ndoa. Maharusi wengi walisema kuwa wanafurahia hatua ya usimamizi wa jiji kuhakikisha kuwa ndoa hizo zinafaulu. Kulikuwa na ulinzi mkali katika eneo hilo la harusi ambalo ni mita chache tu na mahali palipotokea shambulizi la wapiganaji wa Islamic State Januari mwaka 2006 ambako watu wanne waliuawa. Pada malam hari ini. Huko Uingereza, waziri mkuu wa nchi hiyo Theresa May amesema kuwa ana hakika kubwa kuwa mwaka huu kutakuwa na mafanikio makubwa nchini humo licha ya kuwa Uingereza ilijiondoa katika muungano wa Ulaya. May ameongeza kuwa mwaka huu utakuwa wa heshima kutoka kwa pande zote za siasa nchini humo. 2017 has been a year of progress for the United Kingdom. In January, I set out our objectives for the Brexit negotiations, and in the months since, we have pursued them with steady purpose. In March, we triggered Article 50, putting the decision of the British people into action. In December, we reached agreement on the first phase of negotiations with our EU partners. Next year, we will move on to the vital issues of trade and security, and I am determined that we will keep up our progress in 2018. Because whichever way you voted in the referendum, most people just want the government to get on and deliver a good Brexit. And that's exactly what we are doing. Lakini dunia nzima ilipokuwa katika mchaka mchaka wa mwaka mpya, Yemen ilikuwa ikiadhimisha mwaka mpya kwa mara ya tatu ndani ya ghasia, njaa na maradhi. Vita hivyo vya miaka mitatu ni kati ya Wahuthi wanaoungwa mkono na Iran na wale wa serikali inayotambuliwa kimataifa ya Mansur Hadi ambayo inaungwa mkono na Saudia, ambapo watu 10,000 wameuawa huku idadi kubwa ya watu wakiambukizwa maradhi ya kipindupindu. Wakazi wa eneo la Sanaa wana matumaini kuwa mwaka 2018 utakuwa na heri kubwa. Kumekuwa na mashambulizi ya angani Yemen kwa wiki mbili zilizopita na watu wasiopungua 109 waliuawa kwa mujibu wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umesema kuwa Yemen inahitaji msaada mkubwa wa kibinadamu huku ugonjwa wa kipindupindu ukiwaathiri zaidi ya watu 1,000,000.
Lakini huko Urusi katika kisiwa cha Sakhalin, mti maalumu uliokuwa umetengewa shughuli hiyo uliteketea wakati wenyeji wa kisiwa hicho walikuwa kisherekea ujio wa mwaka mpya. Na hatimaye kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis alitoa salamu zake za heri ya mwaka mpya kwa dunia. Na kabla ya mwaka 2017 kukamilika kulikuwepo na tofauti za mtaala mpya nchini Kenya. Lakini kwa sasa baada ya mazungumzo na washikadau husika wameweza kukubaliana na kwa sasa mtaala mpya huo utaendelea jinsi ilivyopangwa. Sili wa kesho na maelezo kuhusiana na masuala haya ya elimu nchini Kenya. Siku moja baada ya shule kuanza kufunguliwa kwa mhula wa kwanza kote nchini, macho yote yalikuwa yameangaziwa kwa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kufumbua fumbo la iwapo mtaala mpya wa 2663 utaanza kutumika au utahairishwa. Na baada ya takriban saa 3 na kikao na kamati maalum inayohusu mageuzi kwenye mtaala wa elimu, Matiang'i akasema kwamba mwaka huu wataendelea na awamu ya pili ya mtaala huo, ila mtaala rasmi utang'oa nanga mwaka 2019. Our plan on the new curriculum remain on course as drawn and as established. Nothing has changed. Last year, we embarked on a phase one of a national pilot in which we went to 470 schools, public and private. Matiang'i alisisitiza kwamba mtaala mpya utatekelezwa hatua kwa hatua. Amesema mtaala wa 844 unafaa kufagiliwa na mtaala mpya kufikia mwaka 2027. Miungani walimu NAT na KUPET ilionekana kugeuza msimamo wa awali kwamba mtaala huo uhairishwe wakaupokea, ila sasa kwa msisitizo kwamba ni vyema baadhi ya masuala yaliyokuwa yameibua yaangaziwe kikamilifu. The activities that have been lined up for this year satisfies our concerns as teachers that when there will be a session of paper, the two, of course, the report shall be presented at the parliamentary committee level. Three, there will be a national conference to debate. And so this year is devoted for piloting. We anticipated that when we get to 2018, we begin the rollout, first of all, through a national pilot. We trained 170,000 teachers to handle the material of grade 1 and 2. We piloted some of this material. Tayari serikali imetoa shilingi bilioni 29 kusimamia masomo ya shule za sekondari za umma kama serikali ya Jubilee ilivyokuwa imeahidi, huku vitabu vya masomo ya kidato cha kwanza vikiendelea kuingia shuleni. I want to tell Kenyans, let us be ready for change. Kwa sababu ile masomo tulisoma for the last maybe 20 25 years, iwezi kuwa sahihi that education is still relevant. Madaraja ya 3 na 4 ya mtaala huo yanatarajiwa kutekelezwa mwaka ujao. Sisili wa kesho, KTN News. Na mtuelekee Sudan Kusini ambapo wakimbizi wameweza kurudi nyumbani kwao baada ya muda wa kuweza kuishi katika mataifa mbalimbali. Mark na Maso ametuandalia taarifa hiyo kwa kina kutoka Sudan. Baada ya miaka 10 ugenini, hawa hapa wakimbizi kutoka eneo la Darfur, Sudan, wakiondoka kurejea kwao. Hapa wakiwa maeneo ya Pladama na Uka kwenye Jamhuri ya Afrika ya Kati. Machafuko yalianza Darfur mwaka 2003 yakihusisha uasi wa makabila yasiyo ya Kiarabu dhidi ya serikali ya Rais Omar al-Bashir. Watu 1300 wakiuawa. Nashukuru serikali ya wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa kuwa wenyeji wa wakimbizi wa Sudan. Takriban watu 3500 kutoka Darfur walikimbilia Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2007. Na sasa 1500 kati yao wamerejeshwa kwao kwenye usafiri wa ndege uliopangwa na shirika la Umoja wa Mataifa kushughulikia wakimbizi UNHCR. Asante sana watu wa Afrika ya Kati, tumeishi hapa kwa miaka 10 bila tatizo lolote, na washukuru. Kwa mujibu wa UNHCR, hali ya usalama imeboreshwa nchini Sudan baada ya shughuli ya kuwapokonya raia silaha na kusitishwa kwa mapigano kwenye majimbo ya Kordofan na Blue Nile.
Wale walioondoka walitaka kuondoka. Tumeumia hapa Afrika ya Kati. Sana sana kwa miaka miwili iliyopita mambo yalipoharibika. Rais El Bashir pia alitangaza kusitishwa mapigano kabla ya Marekani kufutilia mbali marufuku ya biashara dhidi ya nchi yake Oktoba 2017. Kwa UNHCR, uhamisho wa hiari ndio suluhisho la kudumu. UNHCR hailazimishi watu kuondoka. Wao wenyewe walikuja kutueleza wanataka kuondoka, na kwa waliobaki tutawasikiza. Hata hivyo, bado wapo wakimbizi 1,650 wa Sudan nchini Chad na Sudan Kusini, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News. Nam, tuelekee DRC Congo, ambapo kiongozi wa kanisa la Kianglikana katika nchi hilo aliweza kuzungumzia masuala ya demokrasia na uongozi, hasa uongozi wake Rais Joseph Kabila. Taifa la DRC limekuwa likikumbwa na hali ya hatihati husiana na uongozi wake Joseph Kabila kuweza kusalia mamlakani. Paul Namiswa na maelezo. Kardinali Pasinya, ambaye siku nyingi ni mchache wa usemi, alijitokeza mzima mzima na kusisitiza kuwa juhudi za serikali kuzima sauti ya upinzani nchini DRC ni ukosefu mkubwa wa hekima. Tunalaani na kukashifu vitendo vya maafisa wa usalama ambavyo vinaudhi sana na ni vya kipumbavu. Vikosi vya usalama katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vimewaua watu 7 katika mji mkuu Kinshasa tarehe 31 mwaka uliopita, katika maandamano yaliyoandaliwa na wakereketo wa kanisa Katoliki kumtaka Rais Joseph Kabila kuondoka afisini, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Kiongozi wa Union for Congolese Nation, UNC, Vital Kamerhe alisindikizwa akitoka katika kanisa la St. Michael Kinshasa Jumapili iliyopita, huku kukiwa na taharuki kubwa wakati vitoza machozi vilirushwa katika parokia hiyo. Kardinali Pasinya alisema ni makosa kwa maafisa wa usalama kuwapiga risasi watu wanaoandamana kwa amani. Tunawezaje kuamini viongozi ambao hawawezi kuwalinda wananchi, kuwahakikishia amani, haki na upendo kwa watu? Je, tunawezaje kuamini viongozi ambao wanavuruga uhuru ya watu kuabudu, ambao ndio msingi wa uhuru? Kanisa Katoliki nchini DRC ni moja ya taasisi zinazoheshimiwa. 40% ya wananchi wa DRC ni wa Katoliki, huku kanisa hilo likiwa na mchango mkubwa katika kukuza elimu na afya, huduma ambazo serikali imepuuza. Maaskofu wa kanisa Katoliki wamekuwa wakipinga ukiukaji wa haki za binadamu unaotekelezwa na serikali, na vile vile jaribio la Rais Kabila kupanga kuondoa kikomo cha mihula ya urais nchini humo. Lakini kanisa Katoliki linapokashifu dhambi hii ya vyombo vya usalama kuwakabili waandamanaji kwa nguvu kupita kiasi, msemaji wa polisi Kanali Pierrot Mwanamputu amedai kuwa kisa mojawapo cha mauaji kilitokana na uvamizi wa vijana kwa maafisa usalama. Afisa huyo wa polisi alidai kuwa waandamanaji walikuwa na bunduki na silaha nyingine. Vijana wawili wamefariki kutokana na makabiliano na maafisa wa polisi, na tunafanya uchunguzi kuhusu hilo. Baada ya hali ya utulivu kujiri, raia waliokuwa wamevalia vichwani vitambaa vyekundu wakiwa na bunduki na visu walishambulia kwa mpigo ukumbi wa jiji na soko. Mtu mmoja aliuawa katika matukio hayo. Wawili na watu kadhaa waliokamatwa wakakimbia katika kituo cha polisi. Rais Joseph Kabila amekuwa madarakani tangu mwaka 2001 alipomrithi babake Loro Kabila aliyewawa na mlinzi wake. Alichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2006 na akamaliza muhula wake wa pili na wa mwisho mwaka 2016, lakini akaganda mamlakani. Juhudi za kufanya uchaguzi zimegonga mwamba tangu wakati huo, huku kukiwa na majaribio ya kurekebisha katiba ili aruhusiwe kugombea tena urais, jinsi alivyofanya jirani yake Pierre Nkurunziza wa Burundi na mwanajeshi wa zamani kama yeye Paul Kagame wa Rwanda. Jamii ya kimataifa inatazama DRC kwa karibu. Paul Nabiswa, KTN News. Na mzozo kati ya taifa la Israel na Palestina unaonekana kutokota zaidi mwaka huu,
Na kulingana na jamii ya Umoja wa Mataifa ikiwemo mataifa kama vile Marekani yameonekana kuelekeza macho yao husiana na tofauti zilizoko kati ya mataifa haya mawili. Paul Nabiso anaarifu kuziana na mzozo huo. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Trump aliendeleza mashambulizi yake dhidi ya Palestina na kupendelea Israel. Lakini kuu zaidi ni kusisitiza kuwa mji mkuu wa Israel unatakiwa kuwa Jerusalem. Na mapema Jumanne, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Nikki Haley aliweka wazi kuwa Marekani itakuwa na mkono birika kwa Wapalestina wakimbizi. I think the president has basically said that he doesn't want to give any additional funding or stop funding until the Palestinians are agreeing to come back to the negotiation table. And what we saw with the resolution was not helpful to the situation. We're trying to move for a peace process, but if that doesn't happen, the president's not going to continue to fund that situation. Aliongeza kuwa hatua ya Trump kutambua makao makuu ya Israel katika mji mtakatifu wa Jerusalem ni azimio la kudumu wala si hoja babaifu. I stood proudly, even if I was the only hand in the Security Council, to fight for the will of the people of the United States. They wanted to see the embassy moved to Jerusalem, and we followed through with that. We very much still want to have a peace process. Nothing changes with that. The Palestinians now have to show their will that they want to come to the table. As of now, they're not coming to the table, but they ask for aid. We're not giving the aid. We're going to make sure that they come to the table, and we want to move forward with the peace process. Haya yanajiri huku Israeli ikiweka vikwazo kupitia kwa kura bungeni kupinga jaribio la kumegwa kwa baadhi ya sehemu za Jerusalem Mashariki ambazo Palestina inataka. Marekebisho haya ya kisheria kwa kina yanafasiriwa na wahakiki wa masuala ya Mashariki ya Kati kuwa Israel inaunga mkono usemi wa Trump ambao haujaudhi tu wa Palestina bali pia mataifa ya Kiislamu. Na kwa sababu hiyo maandamano yalifanyika sehemu kadhaa wanakopakana wa Israel na wa Palestina kama vile Gaza, West Bank na maeneo mengine. Vikosi vya usalama vya Israel vilipata wakati mgumu kuwakabili wa Palestina waliokuwa na bendera za nchi hiyo kulaani hatua ya Marekani. Kumekuwa na maandamano pia katika mataifa mengine yakijumuisha nchi za magharibi kumtaka Trump kufuta kauli yake ya kupendelea Israel, kwani mji wa Jerusalem ni milki ya imani tatu kuu, yani Wakristo, Wayahudi na Wapalestina. Nchi nyingi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zilipitisha azimio la kutaka Marekani kukoma kutambua Jerusalem, lakini Trump hajababaishwa na hilo. Mzozo wa Mashariki ya Kati umekuwepo tangu mwaka 1947 na ukapanuka zaidi mwaka 1967 wakati Israeli ilipomega sehemu ya mashariki mwa Jerusalem kutoka kwa Palestina bila baraka za Umoja wa Mataifa. Kwa sasa kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas hasemi lugha moja na Trump. Muhimu kutaja pia ni kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaonekana kushabikia matamshi ya Trump, kwani hajayapinga licha ya hewa kuchafuka kati ya nchi yake na Palestina na kuibua kumbukumbu za mzozo wa zamani kati ya waziri mkuu wa zamani wa Israel Shimon Peres na aliyekuwa mtemi wa kivita wa Palestina Yasser Arafat, ambao walitofautiana na kupatana na hata kushinda kwa pamoja tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1993. Paul Nabiswa, KTN News. Basi ndipo tunafunga sehemu ya kwanza ya kipindi Afrika Mashariki. Papa hapa KTN News, nami Francis Mtelaki. Nachukua mapumziko.